Well, today we don't have business news for sure. We now want to take a look at crazy things that journalists get caught up in behind the cameras, the things that you rarely get to see. The Kenya Television Network, KTN, here in Kenya, prides itself as one of the biggest platforms through which renowned journalists have been nurtured, shaping the media industry by example through courage and determination. But what you really didn't know is that behind the camera lenses that our reporters always look into, they get captured unaware. My name is Stanley Mbichu, and on behalf of the whole KTN camera crew, this is KTN's News Files. And for another year running, the goof monster strikes again. Hiyo ni shati yangu mepiga plaster. Hiyo na juni design na mtu wangu. Eh? Gikomba imechomeka wewe. Unadhani tunaenda kununua wapi tena? Boss, hizo shorts ziwe classic. Ama naweza fanya, naweza leta noma sana. Kidero becomes the first governor to record a statement with the detectives at the Anti-Corruption Commission over... He is among 12 governors facing corruption charges. However, all governors are sitting. Kenya is a hotbed of cultural diversity. So we are very happy, and in fact Pope Francis has promised to come back and buy some land here in Laikipia. This is crazy. The Pope is interested in Irish potatoes. And you know, like in Nyandarua County, the governor is so good in that. No, we have more questions, sir. Kwa mara ya kwanza, muungano wa jamii za Burji, Garba, Rendile na Gari. Take two. Gabra, not Garba. Uyu, nyongesa ametoka kweli Bungoma. It's Garba. Gabra, not Garbra. Nyongesa ametoka mbali. Bunyore is far. And there's plenty more to come. Walanguzi wa sukari alamu. Hey, guy, hiyo ni kuponyo alamu. Hata hiyo kitu ilikuwa imehanga utoki. Tuheri zileo alichekelea. Alamu, si haramu. Wow. What sound bites? Miss Producer. Do I say that? One last time. Okay, so do I say that? Does that make sense to you? Asusuwe, asusuwe, asusu. Well, perhaps it's a simple fact of nature that what exactly will happen to the eligible bachelors who seem to be, I feel like iso mabasi vile zinakuja. There is a famous quote that says leadership is a position, And welcome back to Jeff Koinange Live, where we're in, you're still interviewing. The shows that inspired you the most? The prison services in the country is determined to see that those incarcerated in such institutions. Why you laugh? Democratic constitutional referendums and sectarian violence to... What is wrong with my English today? Mbunge wa Nandi Hills, Alfred. I'm not that bad in Swahili. Uko fiti? Wanariadha 24 watawakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya nyika ambayo yatafanyika tarehe 28 mwezi wa 3 First reported pills in comparison. Hey. We first reported about pills in comparison to the Barcelona. Kiongozi wa upinzani ambaye ni kinara wa CORD Raila Odinga ambaye alipata Simu nipatie time hapa ni breathe. Tunyanyae mkae kando kidogo. Hapa ni sehemu ya Marich Po
Post past. Sorry? Hapa niko katika eneo la Marich Post. Naam, hawa yamekuwa ni maoni mbalimbali ya watu ambao wamejihusisha kikamilifu katika kuchimba madini. And that if something does not go your way or okay. He was equally eyeing and admiring the president's secretary. That is the narrative of Kaigina napiga piga hapa maraundi. Wewe maliza utoke. Hey Sevia. Birthday ya supu. Supu na sembe yo. A great kick off to this year's global mizigo hii baadhi yao ikifaa kwenda upande wa Nakuru, Narok na hata Kajiado. Lakini akiamungu hata Kajiado nikivuka upande wa Kenya basi niko mlevi nitakamatwa na kutiwa mbaroni. Lakini hapa Uganda niko huru wakati wote ule kukunywa na kutembea nitakavyo. Basi ni kitendo ambacho kinafanywa kwa Kenya wengi kuvuka upande huu kupata kileo na kurejea tena nyumbani. Sasa ulikuwa unasemaje? A press conference for Awiti Bolo to clear the air on the suffering of the people of Owino Uhuru. Ta. The Kenyans living in the diaspora is one that this community loads with them here to with them of them. Them of them. Is one that this community loads with them here. Hii dhamu imeamua aje. And make sure you don't make that mistake in the promo. The country is still struggling. Struggling to do what? Gwiji wako. Aisa banani ya mvungu. Mungu akileta mtoto analeta sahani yake. Ni sahani ama ni sahani? Sahani. Analeta na saa yake. Sahani yake. Ai. Ai. Sio sahani, mimi ujue ni sahani. Masaa kutama. Wololo. Wololo. The government. Hold up. I'm sorry. Takwimu zinaonyesha kuwa ndoa nyingi zimeendelea kusambaratika. Hivyo basi kuweka watoto wa vileo Wow. Stano baba yao, baba yao. Eh? KTN mambo yote. Tunawacharaza kila siku, usiku na mchana. Yeye. Would like to wish you all a safe, peaceful and happy new year 2016. Lazima ukae relevant kidogo. Oh, nimesahau good night. Nimesahau good night. Okay. I'm okay with that one. Jina langu ni Muhammad Ali. Francis Ontomwa. Abegina. Remy Mwangi. Sharon Momanyi. Timothy Otieno. Zinzi Kibik. Patrick Amimo. Robinson Okenye. Trix Ingado. Lynn Washirak. Nicholas Wambua. Francis Mtalaki. Joy Doreen Bira. If 2015 takes a break, we'll be back with plenty more in a moment.